tuliendeleze la lami Klawi. Tumeongea bwana na mwenyekiti wa Coastal Union, mwenyekiti Mangungu hapa. Tumezungumza na Mguto. Mguto anasema kwamba taarifa ambazo zimetoka jana jioni kwamba Coast hawajawauzia lami Kilawi ni za kweli, na nyinyi mmefanya makosa kumtambulisha. Sasa hili tukasema tuanze na tuanze kwako na hili. Limekaaje swala la Lawi na Simba ingali Coast bado hawajamwachia? Sina yakini sana na hilo, na sijasikiliza maelezo yake kwa bahati mbaya. Lakini kwa sasa siko kwenye nafasi kuzungumzia hiyo. Kimsingi tu kwamba taratibu zote zipo, zitafuatwa na zitazingatiwa, na sisi hatutaki kuingia kwenye, kwanza kama mzee Mguto ni mzee wangu na mheshimu, siwezi kuingia kwenye mabishano naye. Na hii habari ya migogoro wa wachezaji kutoka Coast kwenda Simba imekuwepo kwa miaka na miaka, kwa hiyo mimi sitaki kuingia kwenye siasa hizo kwa sasa. Wacha taratibu zifuate. Kwa unakusudia kusema mwenyekiti kwamba hiki kinachotajwa na Coastal Union kwamba Simba hamkufuata taratibu mnakili mkuzifuata, kwa mko tayari kusubiri zifuate? Timu ina watu wenye, Simba ina timu, ni timu yenye watu wenye weledi sana. Kwa hiyo hawezi kwenda kinyume na taratibu zilizo. Kosta kwa mataja hivyo kwamba mmekwenda kinyume na utaratibu, na Lawi imemtangaza ili hali wao hawana hizo taarifa, na hamkumalizana kwenye ile misingi mliokubaliana awali kwa mujibu wa Mguto. Nadhani nimeeleweka, sitaki kuingia kwenye marumbano. Taratibu zipo na tutasimamia katika hizo taratibu, na wao wanatakiwa wazingatie, kwa sababu hayo majadiliano, makubaliano, maridhiano, na hata kama kukiwa kuna mapungufu, sisi tukupitia EFM au chombo chochote cha habari, tumefuata taratibu na tulijadiliana nao, na hata ukiangalia kwenye statement zao za huko nyuma na sasa zina contradict. Kwa hiyo mimi naomba tuliache hilo, tuje kulijadili kwa wakati mwingine utakapokuwa umefika. Bwana, Simba waliokosa ubingwa unajua eh? Simba waliokosa ubingwa mwaka gani ilikuwa ile? Issue ya Francis Mwikalo. Ndio maana nimesema, yani hilo ni jambo la kihistoria. Wachezaji hata wajuzi tu, msimu wa mwaka jana, msimu wa mwaka juzi. Sisi kuwapa wao inakuwa hamna shida, lakini wao kutoa kuja huku inakuwa kuna tabu kidogo. Oh, watoi. Lakini kwa taasisi kubwa kama Simba alafu kujiingiza kwenye mambo kama haya inakuwa kidogo na sintofahamu. Sisi hatujajiingiza, ninachosema tu kwamba tumefuata taratibu na nadhani hizo ndio zitakazosimama. Wao na walaumu kama mmekimbia hatua nyingi mbele kinyume na makubaliano mliofanya. Ndicho mtu anasema utambulisho mlioufanya, yani Coastal Union wao hawautambui. Na mwenyekiti amesema hapa kabisa kwamba hataki kuendeleza uongo ambao umejitokeza. Na sisi hatukutangaza ili wao watambue. Asante. Sijui kama umefuatilia au kama hujafuatilia, tumepata nafasi ya Sijafuatilia kabisa. Unafuatilia sawa sawa, umemsikia mwenyekiti wa Coastal Union kwa kile ambacho amekizungumza. Nilisikia jana tu kwenye vyombo vya habari, sio msemaji yule. Msemaji. Okay, sasa leo hii mwenyekiti pia tumepata nafasi ya kumuuliza kuhusiana na usajili huu ambao Simba mmeutambulisha. Wao wanasema kama Coastal Union hawautambui usajili huo, na hawawezi kuendeleza uongo huu ambao unaendelea hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo ni kama vile mmefanya usajili ambao ni batili. Kuna utaratibu ambao haujafuatwa mpaka hivi sasa kwa taasisi hizi mbili. Hapana, Simba hawezi kutangaza mchezaji ambaye haina uhakika nao. Simba inafuata uweledi. Hoja yao Coast ni dhaifu sana, na hoja yao ni kwamba huyu mchezaji haitakiwa hela yote imeshalipwa 31 Mei. Hiyo ndio hoja yao, kwamba 31 Mei ilikuwa imelipwa pesa kadhaa, ilikuwa haijakamilika. Sasa tarehe 17 Juni nilifuatilia dokumenti jana, ndio wakaletwa barua pale kwamba hawatambui hiyo mkataba kwa sababu Simba alichelewa kumaliza kulipa. Sasa hiyo barua inakuja tarehe 17 Juni, wakati tarehe 10 Juni Simba alishalipa hela zote. Kwao tarehe 17 ndio analeta barua kwamba hawatambui hayo makubaliano kwa sababu Simba haikuwa imelipa hela zote tarehe 31 Mei. Lakini cha kushangaza, hiyo barua yenyewe tumeona imeandikwa tarehe 14 mwezi wa 5.
deadline ya kulipa ilikuwa 31 mwezi wa 5. Barua hiyo ambayo imeletwa kwa email tarehe 17 ya tarehe 14 mwezi wa 5. Sasa tukajua hiyo pengine barua imekosewa, na tawaje deadline ya kukataa barua ya nyuma kabla ya deadline. Lakini hiyo haitoshelezi. Mpira ni wa FIFA. Kusoma kanuni za FIFA, kilabu ikidefault kulipa, natakiwa ipewe notice ya siku 10 ya kutokulipa. Ina maana tarehe 1 mwezi Juni natakiwa kocha watoe notice ya siku 10 kwamba Simba lipeni, ndani ya siku 10 msipolipa itakuwa mkataba umevunjika. Hawakutoa notice pale wakaibuka tarehe 17 kuvunja huo mkataba, na sisi tukawajibu, nasoma zile kwa sababu ulibidi nipitie nyaranda. Tukawajibu tarehe 18 tukiwakumbusha vipengele vyote katika mkataba wa makubaliano ya uuzaji ambao ulisainiwa kati ya Simba na Coast. Tulikubaliana kwamba mchezaji huyo lazima aletwe kwa ajili ya medical test ndio mauzo yafanyike. Mchezaji huyo hakuletwa kwa medical test, alikuwa na timu ya taifa kule Indonesia, baadaye akaenda na timu ya taifa Zambia. Lakini pamoja na hayo kwamba tukufanya medical test kama mkataba wa mauziano uliosema, tulienda tukalipa hela cost zote mpaka Juni 10, tulipa hela zote kwa cost, na mchezaji pia tukawa tumeshamlipa. Lakini tunajua haya yote ni kwa sababu kuna deal moja imekuja ya huyu mchezaji kuuzwa nje. Sasa hii deal ya kuuzwa nje haiwezi kusababisha mkataba uliofanyika uvunjike. Hisi tutafuata taratibu zote na documents zipo, sheria zipo, na mpaka FIFA. Mpira huu ni wa FIFA, wala hauishi hapa Ukarume. Simba ni klabu kubwa. Leo tunatangaza mchezaji, tunaambiwa kwamba tunafanya ubabaishaji. Hii kwa kweli imetusumbua sana. Ni vitu ambavyo tunaviona ni vya ajabu sana katika mpira, na katika hali ya kawaida namna hii hatukutegemea hili litokee, lakini kwa sababu limetokea tutalikabili, kwa sababu tunajua taratibu zote za mpira na sheria zote za mpira tunazifahamu. Kwa kifupi, huyu mchezaji ameshasajiliwa, mikataba yote tunayo, mkataba wa mauziano tunayo, na kwa sababu pesa hizi za kulipo mikononi, fedha zote za malipo na tarehe zote zilizofanyika, hata mawasiliano ya Simba na Coast vithibitisho vilifanyika, yote vile ni vithibitisho. Itajulikana nani anasema ukweli na nani anasema uongo. Na hata hiyo klabu ambayo inataka kumnunua mchezaji, kama mkifahamu, ishaurini ije Simba tu, kwa sababu sisi tukishtaki kimnunua tutashtaki klabu zote mbili, sio tu klabu ya Coast, tutashtaki timu zote mbili, na rungu la FIFA wanalijua na mahakama ya mpira inajulikana, itafuata sheria wala itafuata mahitaji ya watu binafsi. Kwa ukweli ndio huo, na sisi tuna dokumenti zote. Hivi kweli inawezekana Simba mtangaze mchezaji ambaye hana mkataba wala haijalipa hela? Na utambulisho unakuwa haufahamiki, yani na timu ile ambayo mmezungumza nayo. Mchezaji kihuni tu. Hapana, kama deal imekuja, tungesema tufikirie mchezaji, hata kama haiko mkataba, tungeweza kufikiria kwenye 20% ngapi wanawatel kufikiria. Lakini sio kwa namna hii wanavyotaka kufanya. Hii si uungwana, hii si haki, na hii haikubaliki. Sawa, tutarudi hapa kwako kiungo mkongwe. Kuna swali kidogo anataka kukuuliza, alafu tutakuja kumalizana nawe Crescentius Magori mzetu. Shukrani sana. Mkataba wa makubaliano ilikuwa ni kwamba malipo yafanyike tarehe 31 Mei. Lakini mkataba ule utaanza kutekelezeka baada ya mchezaji kufanywa nini? Medical check up. Boy. Mchezaji kama anacheza ligi, akaitwa timu ya taifa, kaenda Indonesia, kutoka Indonesia akapigiliza kwenda wapi? Zambia. Simba ikumfanyia medical test. Na
lakini pamoja kwamba haikumfanyia medical check kwa sababu ilikuwa ni precondition, ikamlipa baadhi ya pesa kabla hiyo tarehe 31. Fraser Bank zipo wenzetu wakawa na kazania, lipeni hela, hatujamfanyia medical check. Basi ikafika tarehe 10 tukamaliza kulipa hela zote. Mpaka hapo issue kwamba kuvunja mkataba haipo. Hakuna makubaliano hayo ya kuvunja mkataba endapo tarehe itakuwa imefika. Hapo kabisa. Tarehe zote za benki na hii kila kitu zipo. Sasa ghafla tarehe 17 ndio kaibuka kwamba sisi tunavunja mkataba kwa sababu tarehe 31 hamkuwa mfanya nini? Mmelipa. Hamkuwa mmelipa. Lakini hivi mpira haujaanza leo. Ukisema ile transfer ya vilabu status ya FIFA ibara ngapi tutakumbuka, kama mmekubaliana ya kuuzia na wachezaji na kama haijalipa unatakiwa wape notice ya siku 10, ndio FIFA iliweka utaratibu. Ni kama mchezaji ambaye hajalipa mshahara miezi miwili hawezi kuamka, tumevunja mkataba leo, anatoa notice ya siku 15. Usipotekeleza ile notice ya siku 15 intention ya kuvunja mkataba kwa maana ya kulipa, ndio unakuwa huru kuvunja nini? Mkataba. Sasa Simba wala haikupewa notice kwamba jamani, Simba ile tarehe 1 Juni malizieni kulipa hela zenu na baada ya siku 10 kama hamjamaliza tutavunja mkataba. Aha. Unaelewa? Ndio nakuelewa. Umeelewa? Ndio. Sawa. Wangetupa notice tarehe 1 kwamba malizieni hela zenu baada ya siku 10 kwa mujibu wa vipengele vya FIFA. Kama hamjalipa huu mkataba utakuwa unafanya nini? Umevunjika. Ndio. Na ile hata una mkataba ukivunjika, hata ile pesa ambayo tulipa isingerudi. Sio kama unaelewa. Kwa sababu wewe ndio unafanya nini? Umevunja mkataba na umepewa notice na ujali. Ndio. Hayo yote yafanyika. Lakini siku ya Juni 10 sisi tulikuwa tumeshamaliza kulipa hela zote. Kuna kitu kimoja kuna kitu kimoja ambacho kina naomba nikusomee kinasema sema this agreement may be terminated if either party to this agreement fails to meet their responsibilities in a given time. Mbele kuna vipengele vingine. Sasa hivi vingine kidogo nimeona ni viache. Hichi nataka nituzungumzie hicho. Sasa wewe ukisoma kipengele kimoja tu basi ngoja nianze cha mwanzo. Anasema this agreement cha kwanza hicho shall be terminated automatically once expired unless extended thereon. Baada ya hapo ndio inasema this agreement may be terminated if either part to this agreement fails to meet their responsibilities in a given time. Alafu inasema producer or supplier wish to bow out with the agreement shall commit the earlier fulfillment of paying Tanzania shillings hizo. If Coastal Union wish to terminate the contract, they will pay producer or supplier the expected income value of that year. Mkataba gani? Nadhani mkataba unamhusu mchezaji. Sikiliza bana. Sikiliza nikusomee vipengele. Vipengele kenda kuvisomea hapi mzee yetu. Au namna gani pale? Au besera. Lakini huu ni mkataba wa nani sasa? Wa Lawi na Coast. Ama Simba Coast. Ndio. Wewe kusomea vipengele vya registration of players. That is a FIFA. Kwa nini tusibezi kwa of course sawa, kwa nini tusibezi hapo kwa Lamek? Lamek mkataba wa mauziano unasema precondition. Basi tunao sio mkataba. Precondition ya mauziano haya mkataba mchezaji afanywe nini? Medical test. Kwa hiyo bila medical test utekelezaji wa ule mkataba
haiwezekani. Huyu mchezaji takiwa lete kabla tarehe 31 Mei afanyiwe medical test. Awavailed na klabu yake hiyo afanyiwe medical test. Because he was still a costuming player. Hiyo kitu haikutokea. Kwa hiyo hata kama na nyinyi mmemsajili, ina maana kuna kipengele kimevunjwa huku cha kuhusu kutoku medical test. Ina maana kwamba na nyinyi upande wenu vipi hapa? Usajili ni moja, kulipa. Mm. Ili usajili ni makaratasi, ukishalipa ndio effective. Mkataba unakuwa halali. Mm. Usajili pale unafanya wilaya. Tunakupa siku ulipe club. Nakubaliana na deni. Mm. Na schedule za kulipa. Sawa. Usipolipa unapewa notice ya siku 10. Sawa, hii imeeleweka, hii inaeleweka. Sasa unaibukaje ghafla utatuma, nimevunja mkataba. Kimbembe hicho. Sawa, mimi nadhani ume yani unaambiaje kwa leo mchezaji na maana kulipo miezi miwili hayajalipo mishahara. Anaibuka tuseme nimevunja mkataba. Sawa Mr. Magori. Jeff. Nini? Ukamuuliza Magori kwamba vipi swala la kuwekwa kamati ya hadhi ya wachezaji wa TFF. Je, wanaweza wakapata haki kwa muda muafaka kama wakiamua kuchukua mkondo huo? Kuna swali kuhusiana. Yaani kwa nini wasianzie TFF moja kwa moja? Ndio. Sasa ngoja kwanza, labda mimi hii jambo mnaweza mkalifanya likawa refu sana. Mzee Magori ametoa ufafanuzi na yeye kwa kuwa alikuwa na uzoefu mkubwa wa mambo ya TFF. Amesema kwamba hili jambo linaweza likaenda kwenye ngazi zote huko zinazofuata. Ndio. Tunachozungumzia hapa kwamba Simba ilifuata taratibu, haikufuata taratibu. Sisi tumefuata taratibu. Wao wanasema kwamba tumekiuka. Waseme tumekiuka kipengele gani? Ikiwa barua wao walioiandika tarehe 10 mwezi wa 5 imetumwa kwa email tarehe 17 mwezi wa 6. Kweli hapo kuna bleaching au la? Lakini sisi tulikubali kumaliza licha ya kuwa kulikuwa hakuna fulfillment ya mkataba wenyewe. Issue ni moja, mkataba ulihitaji mchezaji aje kufanyiwa medical test. Lakini baada ya kuwa ameenda kwenye timu ya taifa Indonesia na Zambia. Sisi tukasema haina shida, na wao walitupigia simu sisi. Haya mambo, kuna mambo mengine, si ndio maana nimesema mzee Mguto mimi namheshimu.